ladies and gentlemen. And it's a Billnass, that is XXL. Nenga, welcome to the show, bro. And the gani ilikuwa ni surprise kuliko yote. Kwamba ukutegemea hadi. Priceless gift ilikuwa ni gani? Kila zawadi niliheshimu kwa namna yake. Wakati unaanza zile mambo za girlfriend and boyfriends, mziki, skuli, pale ulikuwa unaona kuna there is a day she will be my wife. Eh, of course unapoanzisha mahusiano si rahisi kuanzisha, sijui kwa watu wengine. Kwangu mimi sianzishi mahusiano kwamba naanzisha mahusiano afu sasa mimi niliwahi kuambiwa kwamba mahusiano yanajaribiwa. Yaani huwezi kusema naanzisha mahusiano afu nitaachana na huyu mtu. Umeona? Ninapoanzisha huwa nafikiria mbele. Unaweza usifikirie ndoa lakini ukafikiria future yako na huyu mtu na nini. Kwa hiyo ile kufikiria kuoa nilikuwa sijawahi. Yaani katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kuoa kabisa. Yaani nilikuwa na yaani sikuipa priority sana, ila nilikuwa nafikiria yaani muendelezo wa mahusiano na mtu ambaye niko naye. Yaani sikuwa nafikiria kwamba tutaachana leo wala kesho wala kesho kutwa. Kwa hiyo unavozidi kuwa kwenye mahusiano na unavozidi ile mazoea, connection na vitu vingi, hakuna zaidi kubwa unaweza kumpa binti mzuri kama kumwoa. Wow, mimi kwa nafasi nilikuwa nayo na umri nilikuwa nayo kuamua kuoa sio swala dogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi naviheshimu sana. Nikiamka asubuhi ni kati ya vitu ambavyo naviweka katika maombi yangu kwamba ndoa yangu iwe sana. Kama ilivyokuwa kubwa, najua ikitokea balaa itakuwa kubwa hivyo hivyo. Yeah. Kuna mtu hapa producer wetu ananiuliza ile last is a day. Anasema hebu muulize Billnass walipokeaje maneno ya mchungaji wakati anazungumzia kuhusu ujauzito wa nani siku ya ndoa yenu pale kanisani. Hayawahusu tu wana ndoa, lakini yanawahusu wale ambao bado hawajafunga ndoa. Waone wanavyoweza kuingia kwenye ndoa, hata kama kuna mistake ambayo sisi tumefanya, wasifanye. Utaratibu mzuri ni huu na huu. Kwa hiyo mimi niliheshimu maneno ya mchungaji kwa sababu ni katika kutengeneza njia iliyo bora kwa watu wengine wanaoelekea kwenye ndoa, kwa sababu sisi tulifanya toba mpaka tukafikia kuoana. Kwa hiyo siku feel kitu kibaya kwa sababu najua wahubiri wana haki ya kulieneza neno na kuzungumza maneno mazuri ili wale wanaowachunga ama wanaosikiliza maneno yao wapate kitu cha kujifunza. Upande wa biashara, business, CB itakuwa imeparticipate kukudirect you au ni uchaga pia ndani yake? Maana wachaga na biashara kama tu wamequalify CB pale. Mnaongea mambo ya biashara gani? Line zipi zingine ambazo namfungulia mtoto nani mpaka naona wow? Kwanza kama nakusema hivyo, elimu kidogo niloipata chuoni, lakini pia watu ambao mimi nilipata bahati nikiwa katika umri mdogo nilikuwa na hang na watu ambao wengi wamenizidi umri na walikuwa ni watu ambao wako open wanaona. Shara tukia ID wanataka au TD ni moja kati ya watu ambao wamenifanya mimi kuwa hapa ambapo nipo. Mwana FA, Mchafu Chakoma na mabrother wengine wengi sana ambao walikuwa wanani treat kama kijana wao. Kwa vitu vingi nimejifunza mtaani darasani, lakini pia na network ambayo nilikuwa naipata kupitia watu ambao nafahamiana nao. Kwa hiyo hata unajua mwenzi wangu anakutana labda na vitu vingi, deals na nini na nini na nini, kwa hiyo katika kuchanganua mambo au kuseti mipango ili kitu fulani kiwe kitu wote tunajaribugi, na wakati mwingine bahati inakuwa upande wetu. Yale mawazo au maono ambayo anakuwa nayo anampa yanafanikisha kitu fulani ambacho yeye kwake kinatija. Kwa ile namna ambavyo anaona vile vitu vinavyofanikiwa, anaona kabisa ni mchango mkubwa ambao unampa, na inatokana tu na mawazo ambayo huwa tunajaribu kushiriki kuyachakata. Kwa bado hajajulikana na so far bado hatujampa jina. Kwa sababu mimi ndo napaswa kumpa jina. Kwa hiyo nilijiandaa na majina mengi ya mtoto wa kiume. Nimechukua tu nini kidogo kidogo. Una shida gani? Kwa nini uliandaa majina ya mtoto wa kiume? Ulikuwa ume expect hadi tatu. Basi hata matatu. Haya, tuambie hata matatu unachagua. Angekuwa nani? La kwanza ilikuwa Farrell kwa sababu William, yes. La pili ilikuwa G, nina uncle wangu ambaye anaitwa G, ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. La tatu ilikuwa Floyd kwa sababu Mchafu aka yake nyingine ni Floyd. Kwa hiyo nisingeweza kumuita mtoto Mchafu alafu jina nyingine la mtoto jana. Kwa hiyo nasema hapo appreciate pia Mchafu mchango wake kwenye maisha yangu. Nilisema mtoto naweza kumuita Floyd kwa sababu ya Mchafu. Nice. G kwa sababu ya uncle wangu. Shout out to you. Sasa kamekuja ka baby girl. Majina matatu ambayo mliko mmeenda. Mimi ni unajua wakati mke wangu anajifungua, nilikuwepo hospitali na
muona process zote ambazo ni kitu ambacho kilinitesa sana kwa sababu niliona kabisa ni nusu ya kifo. Kwani hold on, uliingia labor kabisa? Yeah. Why? Kwa hiyo how was the feeling anyway? Kwa hiyo usiruke hiyo part bana. Ndio mjifunze mnapopata. Of course nilishindwa, nililia sana na nini, niliona kabisa yani kuna muda mwingine unaona kabisa sio kama atakuwa salama. You understand? Hata unalitoa taarifa bana mtoto huyu hapa na mama yake. Kwa hiyo ni zawadi nimempa fursa pia mama yake kwenye swala la jina ambalo yeye atalipenda. Yeye kwa sababu ni furaha yake. Of course sina zawadi kubwa kumpa lakini kwa namna nilivyoona mchakato wa mabinti ya kama hawa kujifungua nimewaheshimu wanawake wote na nimezidisha mapenzi nilikuwa nayo kwa mwanamke wangu na mheshimu sana. Umeipokea kwa ndani mami beautiful. So you need to practice that too. Na kuna kitu kizuri ku appreciate. Na nimependa sana Billnass ambapo amefanya. Na si hapa tu amezungumza hata kwenye Instagram page yake. Yaani unaona kabisa kutoka ndani. Wanaume wachache wanafanya hivyo. Naona hata nyinyi mmekaa mnashangaa Billnass ambapo ametamani ni kulia. Hapana. Wimbo wa mimi na Rayvanny tumefanya toka January. Toka anaendelea na vitu vyake. Tulichelewa kutoa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa haja seto mambo yake. Na hakuna siku ambayo yeye ameniambia bwana mimi nimetoka rasmi au nini. Tulirekodi hivyo na tulifanya project ya Pochinene pia akiwa kule. Pochinene, yes. Yeah, Pochinene remix. Kwa hiyo sio kwamba eti nilisubiri ya nini, hapana. Tuli Ray my brother tumekuwa tukutana sana studio. Tulikuwa hatukupata wimbo tu ule ambao mimi nimeona huu unamfaa. Lakini nilipopata wimbo huu na alikuwepo studio, yeye mwenyewe kwa moyo wake akasema wimbo uko poa sana. Kwa hiyo tukashiriki pamoja kuanzia hatua za awali kabisa kutengeneza wimbo wake. Ebane vuto tayari na iko namba 2 on trending pale ifanye hiyo namba 1 na wakati ile tulipojipata sitajifia na kifafa niko bloke bloke tunani nataka kuroga na karoge mangani niko bloke tunani aleno ya mbusaji eti malipo duniani kwanza mimi mwenyewe brand na bosa mtoto.